Mama ameanza vizuri. Ingekuwa ni nyimbo ningesema once more. Ameanza vizuri kabisa. Na kila mmoja furaha. Na kila unamsikia raia unamsikia. Sa mama ameanza vizuri. Tulikuwa naye, tulikuwa na rais mzuri sana, mtu mwenye uzoefu wa mambo ya kiserikali, katufanyia kazi nzuri sana hapa. Sasa kaacha mambo haya ghafla, kumwachia mwenziwe. Sasa mama pengine yeye mwanadamu atakuwa na yake, na vile vile kuna mambo ambayo yameanzwa na mtu mwingine na ambayo watu wanayataka wanayapenda. Tumemshikilia mama, tunataka haya, tunataka sasa, tulieni, mtatekeleza haya. Basi hilo linafurahisha. Tumsaidie, tumsaidie, tuwache balaa, tuwache ugomvi, tuwache fitina, tupatikane umoja, tushikamane, twende tekelee. Na hawe ndo kama hivyo, jana ametoka wapi, Uganda, katika kutekeleza hayo yaliyoachwa njiani na mwenziwe, na atakwenda, itakwenda hivi hivi, na panapohitajika jipya ataongeza kidogo. Hivi ndio tulivyokuwa navyo. Asante sana.